Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na katika video hii ya leo tupo bado katika mathematical operators na tunakwenda kujifunza kuhusu operators precedence. Tulipokuwa tunajifunza kuhusu hizi math operators, tuliona operators tofauti tofauti. Kuna addition, kuna subtraction, kuna multiplication, kuna remainder, kuna division, integer division. Sasa zile zinakuwemo ndani ya mathematical expressions zetu ambazo tunakuwa tunafanya nazo kazi. Lakini tulipokuwa tunajifunza tulikuwa tukitumia katika hizo mathematical expressions zetu just operators moja tu, ambao tulikuwa tukiweka mfano print, tunaweka humu ndani. Katika video zilizopita hizo naweka 2 plus na 3, nikisave nikirun tukawa tunapata jawabu letu kama kawaida 5. Ni sahihi, lakini sasa inatokezea upo na expression ambayo ni kubwa, ipo more complex. Ikitokea issue kama hiyo, inakubidi sasa uweze kuzingatia hizi sheria za operators precedence. Kwa mfano huu hapa ambao unauona, expression hii imebeba operators zaidi ya moja. Sasa expression hii vipi inafanywa kazi? The way inavyofanywa kazi ni kama kawaida tulipokuwa tunajifunza maskulini. Tunatumia ile sheria ya BODMAS ama bagezi juto. Tunaanza na sehemu ambayo itakuwa na bano, tunafanyia kazi kile kitu ambacho kimo ndani ya hilo bano. Baada ya kumaliza hapo, ama kama hamna sehemu ya bano, tunafanya gawa, zidisha hadi kumaliza expression yetu nzima na kupata result. Na hata katika Python iko hivyo hivyo. Isipokuwa sasa inatokezea sometime expression yako ipo more difficult kuweza kufuata ile sheria ya BODMAS. Kwa mfano hii expression ya pili hapo unayoiona, expression hii ipo na 12.0, ipo na alama ya plus, ipo na 6.0, ipo na gawa, ipo na 3.0. Inawezekana na hii ikawa ni simple kwako, lakini nadhani chukua hii concept ambayo nitakupatia hapa. Ukiangalia hapa tupo na hii 6.0 ambayo hii operand hii inang'ang'aniwa na addition, inang'ang'aniwa na division. I mean ina share upande wa division wa addition na upande wa division. Unadhani hapa ipi ambayo inafanywa kazi? Najua utafuata sheria za BODMAS na utanambia ni hii gawa. Sahihi, upo sahihi. Lakini sasa expression kama hii ikiwa hapa kuna alama ya integer divisions, unadhani hapa ni ipi ambayo itaanza kufanyiwa kazi? Ama tuchukulie integer divisions imekuja hapa katika division ya kawaida na huku ipo division ya kawaida. Sasa hapa kitu kama hichi kukutana nacho, unatakiwa sasa uwe tayari una concept ya hii operators precedence. Na hapa mimi nimekuwekea mwongozo wa kuweza kufahamu the way hiyo operators precedence vipi inaanza, operators gani na ipi ambayo inafuatia. Hapa tupo na makundi matatu. Tupo na kundi la kwanza ambalo lipo na highest precedence. Tukisema highest precedence tunamaanisha hii exponent ikiwemo katika expression yako, basi itafanywa kazi hii mwanzo. Lakini pia kama itakuwa haipo, itakuja katika hili kundi la pili, ambalo kundi hili itaangaliwa zidisha, gawa, integer division na remainder. Kama zimo, itaanza kufanywa kazi kuanzia kushoto, left. I mean kama katika hiyo expression yako, kama hapa upo na gawa na upo na zidisha. Okay? Sasa katika expression kama hii tupo na hizi operators ambao zipo katika kundi hili la pili, ambalo lina same precedence. Lina precedence sawa. Exponent haimo. Okay? Tunakuja katika grupu la pili, tunakuta kuna hii alama ya kugawa ambayo inapatikana humu, na tupo na alama ya kuzidisha ambayo inapatikana humu. Sasa ipi ambayo inafanywa kazi? Hapo unatakiwa uzingatie, kwa sababu zipo katika same precedence, itakubidi uanze left kwenda right. Katika hii expression yako utaanza kushoto, utakuja kulia. Kwa hiyo haijalishi kama hapa zidisha ndio ilianza mwanzo, lakini huku kwa vile gawa ipo hapa mwanzo kutoka left, basi itaanza hichi kitu hichi. Then baada ya kupata jawabu utakuja kufanyia hicho kitu kinachofuata.
Nadhani umeweza kupata hii concept ambayo unaikusudia. Unafuata kama ikitokea imekutana operators ambazo zipo katika same group, zina same precedence. I mean unaanza left, unaanza kushoto mwa expression yako. Ile ambayo itaanza mwanzo operators hiyo ndio ambayo utaifanyia kazi katika hilo group lako. Na ile ambayo inafuata utaifanyia kazi baada ya hiyo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo zinavyoweza kufanya kazi. Then baada ya kumaliza grupu hili la pili, baada ya kukamilisha grupu hili la kwanza, la pili na ukaondoa zote hizo operators, utakuja kumalizia na hili grupu la tatu kwa sababu lipo na lowest precedence kulinganisha na hizi za juu. Na hili pia utaangalia, utaanza from left to right. Mfano kama hapa ipo minus na hapa ipo alama ya plus. Hizi zote zipo katika same group, zina same precedence. Lakini wewe utakapoanza kufanya calculation yako, basi unatakiwa uanze upande wa kushoto huku mwa hiyo expression yako na kuelekea kulia. Kwa hiyo kama minus ipo mwanzo, utaifanyia kazi hiyo kwanza, then utakuja kuifanyia kazi addition. Hivyo ndivyo ambavyo Python programming language inavyoweza kufanya calculation mbalimbali. Kwa mfano tuchukulie hesabu hii hapa 12.0 ukiminus 6.0 unapata ngapi? Unapata 6.0. Then ita plus na 3.0 ambao tunapata 9. Kwa hiyo hapa nikiweka mfano example 2, nikisave, nikirun hii, na kweli tumepata 9.0. Hapa hatukufuata sheria ya BODMAS. Kumbuka BODMAS ingetubidi sisi tuweze kufanya katika addition kwanza, kwa sababu ukipangilia ile sheria ya BODMAS, bagazi juto, bano, gawa, zidisha, jumlisha, then dotoa. Lakini sisi katika Python huku kwa vile inafuata precedence, basi imeanza katika toa, haikuanza katika addition kama BODMAS inavyotuambia, na ndio maana tumepata 9.0. Lakini ingetokea sasa hii hapa kuna addition na hapa kuna minus, basi hapa ingeanza katika addition pia. Tungejumlisha hapa alafu tungetoa hapa. Maana yake hapa tutapata jawabu tofauti. Nikisave, nikirun. Okay, acha ni save. Kama unavyoona tumepata jawabu 15.0. Maana yake hii operators precedence ina mata katika expression zetu na ni muhimu kuweza kuzifahamu. Just fuata tu huu mwongozo. Ikiwa kuna exponent, basi hiyo itakuwa ni higher precedence katika hiyo expression yako. Lakini kama hakuna, utakuja katika grupu la pili ambalo hili, kama katika hiyo expression yako zimo operators zaidi ya moja katika grupu hili ambazo zina same precedence, basi utaanza katika hiyo expression yako kutoka kushoto kwenda kulia. Nadhani umeweza kupata hii concept. Kama utakuwa na maswali yoyote, kuna sehemu hujanielewa, unaweza ukaweka maoni yako katika sehemu ya comment na tukaweza kufahamishana vizuri zaidi katika comment na ukaweza kuelewa hichi kitu, kwa sababu ni muhimu sana kuweza kufahamu. Then kuweza kumalizia video hii ya leo, wacha tumalizie na hichi kipengele cha kuweza kugroup hizi expressions zetu, hizi operand zetu kwa ajili ya kuamua ipi ambayo ifanywe kazi mwanzo kama tunahitaji kufanya hivyo. Na hii itatusaidia sana kuweza kutumia mabano kuweza kugroup hizi operand zetu na kuweza kuhakikisha inafanywa kazi hiyo mwanzo katika expression zetu na kuvunja ile precedence ambayo ipo. Kwa mfano katika, wacha tuandike mifano mingine hapa. Tupo na hesabu kama hii ambao ni answer sawasawa na 5 ukijumlisha 2 ukizidisha na 4. Okay? Hesabu kama hii tukiweka hapa, tukiweza kuprint hii answer, siku zote tutapata jawabu la, kwa sababu hii zidisha ipo na highest precedence zaidi ya alama ya kujumlisha, basi kwanza kitafanywa kitu hichi 2 ukizidisha na 4 ambayo itapata 8, then itakuja itajumlisha na 5 itapata jawabu la 13. Na nikirani hapa nimepata jibu la 13. Lakini sasa kama mimi nahitaji iweze kufanywa kazi kitu hichi kwanza,
nahitaji kuweka mabano huko. Ndio hicho kitu ambacho nakiongelea hapa. Kitakusaidia sana kama unahitaji kuhakikisha kinafanywa kitu hicho kwanza alafu ndo kinafanywa kitu kingine. So hapa tunaweza kupata jibu ambalo lipo tofauti kwa sababu mwanzo kitaanza kufanywa kitu hichi, then ndo kitafuata hichi ambacho kinamalizikia huku nje ya bano. So nikiweza kurun hapa, muona nimepata 28 wakati pale mwanzo tulipata jawabu la 13, lakini sasa hivi tumetumia mabano kuweza command hii iweze kufanywa kazi kwanza hichi kitu ambacho kinafanya addition, then baadaye ndipo ambapo tufanye multiplication katika expression yetu. Nadhani umeweza kunifahamu kile ambacho nimekusudia kukuelewesha hapa. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kufahamishana kitu kingine, lakini kabla ya kuweza kufunga video hii wacha nikupe kazi ndogo tu hii ambayo itakubidi uweze kutafuta na kuangalia na kujifunza zaidi kuhusu hii operators precedence. Then unaweza ukaja kuniambia katika comment jibu lako ili na watu wengine waweze kujifunza na mimi niweze kukuelewesha kama kweli ndivyo the way ambavyo umeongea ama kuna sehemu ambayo umemiss. Kwa mfano nitakupa mimi hii hesabu hapa ambayo ni 2 exponent 3 exponent 4. Kwa hiyo kazi yako wewe katika hesabu hii na kuomba katika comment unaambie tunapata jawabu gani hapa katika kitu hichi, tutapata jawabu ngapi na precedence yake ikoje hapa. Okay? Na katika kufanya hii hesabu unadhani njia ipi nzuri ya kuweza kutumia kwa ajili ya kufanya hichi kitu hapa? Naomba majibu ya hayo maswali. Nitakuja kupitia katika comment hapo na kuona majibu yenu na tuone kama umepatia ama umejaribu, sio mbaya. So asante sana, tukutane katika video ijayo.